إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل نكوسي نفسي yangu juu ya taqwa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu waislamu, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameelezea fadhila za ilmu na akaelezea nafasi ya wale wenye kuibeba ilmu mpaka akafikia hatua ya kumtaka mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kipenzi chake aombe ziada katika ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Mujadila katika sehemu ya aya akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Akataja sehemu ya adab baada ya kuwaelekeza masahaba baadhi yao kutoa nafasi kwa wengine wanapofika katika majalisi za ilmu na wasijisikie unyonge katika hilo kwamba labda wamedharauliwa. Ni sehemu ya adab. Allah subhanahu wa ta'ala akafuatishia kusema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, tawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajatin, na wale waliopewa ilmu kwa daraja za juu. Kwa maana katika dunia nafasi yao na namna wanavyosimamia mambo mbalimbali katika kuwaongoza watu katika la sawa na kuwakataza la maasi, na Allah subhanahu wa ta'ala akauokoa umma kwa sababu ya kuwepo wanawachuoni. Hiyo ni daraja, lakini akhira katika malipo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa daraja ya juu sana watu wenye ilmu. Na ndio maana wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'an wanaizingatia aya hii ni sehemu ya kuelezea ya kwanza nafasi ya ilmu ni kubwa, lakini pia na daraja ya wale wenye kuibeba ilmu, wenye kuitumikia ilmu ya kisheria. Sheikh As-Saadi rahimahullahu ta'ala mwishoni wa maelezo katika aya hii akasema wa fi hadhihi al-aya fadhilatul ilm, na ndani ya aya hii kuna daraja na cheo cha ilmu, kwamba ilmu ni kitu kikubwa sana, ilmu ya kisheria. Wa anna zinatahu wa thamaratahu, na ya kwamba pambo lake ilmu na matunda ya ilmu at-ta'addubu biadabi, ni kujipamba kwa zile adabu za ilmu. Elimu pia ina adabu zake kama mambo mengine yalivyokuwa na adabu, na ilmu pambo lake kwa yule anayesoma na yule anayejifunza ilmu, wakati wa kujifunza, wakati wa kuifikisha, kuitumikia ilmu, basi matunda yake ni kule kufungamana na kulazimiana na zile adabu zake. Wal amalu bimuqtadha, na kufanyia kazi yale yanayohukumiwa na ilmu, kwa sababu ilmu ukijifunza kuna kitu inakuelekeza ufikie katika khashia na takwa, na baadaye Allah subhanahu wa ta'ala upate radhi zake na msamaha akakuingize katika pepo yake iliyokuwa ghali kabisa. Kwa hiyo kufanyia kazi yale yanayohukumiwa na ilmu, hii ni sehemu kwamba hayo sasa wewe umenufaika kwa ile ilmu, na hayo ndiyo matunda ya hiyo ilmu na kule kujipamba na adabu. Wakala Allah ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qur rabbi zidni ilman, nasema ewe Mola wangu mlezi nizidishie mimi ilmu. Akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallama kuomba ziada ya ilmu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kafa bihadha sharafan lililmi, limetosheleza kwa hili la hili Allah kumamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kuomba ziada ya ilmu, limetosheleza hili utukufu wa ilmu.
kuwa ilmu ni kitu kitukufu, ilmu ni kitu chenye sharaf. An amara nabiyahu an yas'alahu almazida anhu, kwa kule kumwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake kumuomba ziada ya hiyo ilmu. Jambo hilo likatosheleza kwamba ilmu ni kitu chenye sharaf. Walidhalika yaqulu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, na ndio maana al-Imam al-Qurtubi na yeye pia akafuatishia maelezo katika hili akasema, falau kana shay'un ashrafa min al-ilmi, lau ingelikuwa kuna kitu kingine kitukufu zaidi kuliko ilmu na ni bora zaidi kuliko ilmu, la amara Allah ta'ala nabiyya, Allah subhanahu wa ta'ala angelimwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sallama an yas'alahu almazida minhu, amuombe ziada ya kitu hicho. Kama kuna kingine bora basi pia angempa amri ya kukiomba kitu hicho, kama amara an yastazidahu min alilmi, kama vile alivyomwamrisha amuombe ziada ya ilmu. Hili likaonyesha kwamba jambo la ilmu ni kitu kitukufu sana na ni kitu kilichokuwa bora. Yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, anampa utambuzi katika dini, yuallimuhu fi din, anampa ilmu katika dini. Masala ya kusoma na kuwa unaweza kusomesha na kutajika au kuandika katika ilmu vitabu, hili ni jambo lingine mbali. Huenda haya yakafanyika, lakini Allah ikawa hakukutakia wewe khairi kwa sababu ya tasarrufati zako ulizonazo. Al-Ghazali katika kitabu chake Al-Ihya akawa anaelezea pamoja na mulahadhati zilizopo nyingi katika kitabu hicho, lakini akatoa maelezo mazuri kuhusiana na jambo hili. Akasema haqiqatul fiqh, ukweli wa fiqh, yani ile fiqh hasa hii ambayo imeambiwa yufaqihu fi din. Fiqhi fi din ma waqa'a fil qalbi, ni kile ambacho kimetuka katika moyo wa yule anayesoma, thumma dhahara fil lisan, ala lisan, kisha kikadhihiri katika maneno yake anayozungumza, fa afada al-amala, ikafidisha amal na matendo anayofanya, maneno anayoyazungumza na amali anayozifanya, inafahamika kwamba huyu ni katika wale waliotakiwa khairi na huyu ni katika watu waliopata fiqh katika dini. Fa awratha al-khashyata wat-taqwa, jambo lile likarithisha taqwa na khashya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile fiqh alionayo ikampelekea kuwa na khashya. Ukimwangalia maneno, matendo yake, muamala anaoishi na watu wake wa karibu, hata wale walio chini katika ilmu na wale anayefanana nao na wale wa juu, watu wake wa karibu, jamaa, kwamba huyu ameelimika katika dini na Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi. Wa amma al-fiqhu alladhi huwa ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyya, ama ile fiqh ya kujua hukumu za kisheria ambayo watu pia hutamba nayo fiqh hiyo, akajua masala haya, akajua ikhtilafu hili, lakini ukimwangalia hauoni ile khairi iliyo kwake kwa sababu ya tasarrufati alizonazo. Faqad istahwadha ala ahlihi ash-shaytan, watu wenye fiqh hii amewatawala shaytani, wengi tu wametawaliwa na shaytani kwa sababu sio ile fiqh iliyotajwa katika hadithi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi mtu kwa sababu ya muonekano alionao. Shaytani amewatawalia watu wengi wenye fiqh ya namna hiyo. Wastaghwahum, na vile vile ukawadanganya wao, at-tughyanu, urongo, yani ile kibri ikawavuta wao katika ubaya, katika uovu. Wastaghwahum at-tughyan, na kibri kikawavuta katika uovu kwa sababu ya kuona kwamba wamejua, na wao wakajitaja katika wanaingia katika ile hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu, na hali ya kuwa hawamo kwa sababu ya namna walivyo. Matatizo mengi sana yakatokea katika dini kwa wale watu wanaodhaniwa kwamba wambeba fiqh ile inayotajwa katika hadithi. Wa asbaha kullu wahidin minhum yuajilu hadhahu mashghufan, ikawa sasa kila mmoja katika wao anafanya haraka ya kutetea cheo chake, tena anapupa na ulafi kwamba na yeye awemo katika watu wakubwa. Labda mtu anaona kwamba na mimi nikisoma nikifika hatua fulani, watu fulani wataniangalia, na mimi nikiumwa, nikipata matatizo, nitapata mahala paghali pa kukaa, nitapata kadha wa kadha, mbona fulani amepata baada ya kusoma. Mambo haya watu wengi yakawadanganya kwamba wale vile walivyo navyo watafikia hatua fulani, na wakajiona kwamba hiyo ni fiqh ile iliyokusudiwa katika hadithi
na hali ya kuwa mtu huyo haingii katika hilo. Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu waislamu, tusighafilike pamoja na utukufu wa ilmu na kutajwa vizuri wale waliosoma, lakini tufahamu pia kwamba mara nyingine hiyo ilmu watu inaweza ikawapelekea mahala pabaya kama nilivyoashiria, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawapelekea kuingia motoni. Ilmu ile waliosoma kwa sababu ya kukosa njia zake na kujipamba na yale yanayohukumiwa na ilmu, jambo ambalo wameghafilika nalo watu wengi, hasa katika watu ambao tunasoma wakati wa sasa, wakashindwa kukutanisha kwamba hili pia elimu. Anaweza mtu akatoa juhudi kubwa ya kusoma na akafahamika kwa namna fulani ya usomaji na watu wakahudhuria kwake, lakini akawa ametoka katika ile njia kwa sababu ya lengo la kutafuta kwake ilmu na vile anavyoonekana katika kuifikisha ile ilmu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man talaba al-ilma liyumari bihi sufaha, mwenye kujifunza ilmu ili apate kujadiliana na watu madhaifu, yani mwenye akili nini ndogo lakini pia ni madhaifu katika ilmu. Anaweza mtu akakuletea jambo kwa kuona kwamba wewe amekuzidi na anataka akutatize. Wapo watu wamesoma kwa ajili hiyo, na wengine husema sasa mimi kama ningepata ilmu watu wangekoma sana, basi ndio maana Mungu ameninyima. Yeye anajishuhudia kwamba si katika wale watu wanatakiwa khairi, na huyu kweli bora asipate kweli, madhali mpaka mwenyewe amejishuhudia kwa kutamka, basi asipate kweli kwa sababu ataharibu. Na wapo ambao hawajatamka wakapata sehemu katika ilmu, shibri moja ya ilmu, lakini pia wakaona kwamba wanajua, wakawa na atasaddur. Na ndio maana wanawachuoni wakiandika vitabu kuelezea pambo la ilmu na mtu kujifunza, wanaweka mlango huu, mambo ya kutahadhari katika ilmu. Tahadhari ni kitu muhimu sana katika ilmu kwa sababu ni jambo la ibada, si kwa sababu ya fulani. Kwa hiyo watu watahadhari katika hilo. Akasoma mtu kwa sababu hiyo, liyubahi bihi ulama, pia apate kujifakhiri kwa maulama, na yeye kwamba na mimi nimo, yale maneno mnayoyaona na mimi pia ninayaona, na kitabu nilichotumia na mimi ninacho. Kuna watu pia wanafikia kusema maneno kama hayo pia. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote. Tofauti hapa si kumiliki kitabu fulani na wewe unacho, au kama anavyoweza kuzungumza fulani na wewe unaweza kuzungumza. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, ni kile ambacho kimepita katika moyo wako kikaleta athar katika maneno na vitendo, kikazalisha kwako wewe faafada alkhashya wattaqwa. Hii ndio ilmu ambayo inakusudiwa, na ndio ilmu ambayo anasifiwa mwenye kuwa nayo. Kwa hiyo lau kama mtu itakuwa lengo hili lake ni hilo, au liyasrifa wujuha an-nasi ilai, au apate kugeuza nyuso za watu kumuangalia. Kwanza watu hawasomi kwa sababu huwe na tajiri fulani atakulipia ada, au atalipa mwisho wa mwezi nyumba au maji au moto na mambo kama hayo. Watu hawasomi dini kwa ajili hiyo. Haya mambo yamepelekea katika fitna kwa sababu ya malengo ya watu wakati wanasoma, na yale walioyaweka katika vifua vyao, wakiona kwamba wakifika hatua fulani na wao watatajika, na wao watakuwa katika daraja fulani. Hili linadhuru katika ilmu. Ni sawa sawa iwe fulani au fulani, lakini linadhuru katika ilmu jambo hili. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akazungumza maneno ni kama vile anasherehesha maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ta'allamu al-ilma li thalathin, msijifunze ilmu kwa ajili ya mambo matatu. Inawezekana mambo ni mengi, lakini na haya matatu pia ni haya na mengine pia yapo. Huenda haya ni makubwa zaidi, au yamekuja kwa wingi kutahadharishwa kwake katika maandiko ya kisheria.
la ta'allamu al-ilma li thalathin, msijifunze ilmu kwa sababu ya kuyataka mambo matatu. Akasema litumaru bihi sufaha, kwa ajili ya kujadiliana kwa hiyo ilmu na watu madhaifu katika ilmu, katika utambuzi pia wa mambo, kama watu wa batili wanavyofanya kuwafuata watu wa kawaida wakiwatia shaka katika mambo fulani ya dini, na vile vile ikawa umesoma kwa ajili hiyo. Au litujadilu bihi alfuqaha, au kujadiliana na wasomi katika mambo fulani ukayasema, kwa sababu kuna baadhi ya wakati mtu anaitaka khilafu kwa makusudi, kwa sababu hiyo amekhalifiana na mtu fulani au mwanawachuoni fulani, hali ya kuwa yeye katika nafsi yake anakiri kwamba hivi sivyo, lakini katika jamii yangu ngoja niliseme hili na mimi. Pia sura kama hizo hujitokeza. Au litasrifu bihi wujuhan nas, au mpate kugeuza kwa hiyo ilmu nyuso za watu ziwaangalie, ziwazingatie, jamaa na mimi nimo katika watu wasomi, watu wakataka nafasi kama hizo. Wabtaghu biqaulikum wa fi'likum ma 'inda Allah, na tafuteni kwa maneno yenu na vitendo vyenu yale yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ambayo watu wanayazungumza na vitendo wanaovifanya kwa kuwakilisha ilmu na kusimama mbele za watu watafute katika maneno yao na vitendo vyao yale yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yabqa, kwa sababu hayo ni yenye kubaki, yatabakia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ni yenye kubakia, dunia si bora na ni kitu chenye kutoweka. Wasizungumze maneno watu kwa kujiwekea akiba katika mambo ya kilimwengu, atampata fulani na fulani na kutia tashwishi kwa fulani na fulani. Azungumze kwamba itakuwa ni akiba baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau hata kama watu wote hawataki na hakuna yeyote anayekufahamu, lakini ukazungumza maneno kwa hao watu wako wachache ulionao, ukawafunza ilmu na ukawaambia maneno, wewe ukijiwekea akiba, hata swali unavyoulizwa katika kujibu usitake tu kumjibu yule aliyekuuliza, lakini taka wewe radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika jawabu lako. Si lazima yeye akinaike na wewe na akupende wewe kwa jawabu lako, lakini wewe unafanya vile kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya amana ulionayo kwa kile ambacho unakijua. Fa innahu yabqa wa yadhhabu ma siwa, na mengine yasikuwa hayo yote yataondoka, akhera itabaki, na kile kilichokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo na mambo mazuri yatabaki. Mungu ukawa mtu fulani, una mali, unatajika, una kadha, yote haya watu wataondoka na watayaacha, na ardhi hii itabaki ni tambarare tu, qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, kuna nyumba, kuna nani. Kwa hiyo wenye ilmu na wale ambao wanasimama kuifikisha ilmu waifikishe kwa kutaraji kile kilicho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malizia maneno yangu kwa maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema talabu ash-sharafi wal-ulu, kutafuta utukufu na cheo na mtu kuwa juu, fil umuri diniya, katika mambo ya dini. Baada kuna kadhia ameelezea katika mambo ya kilimwengu na mambo ya mali, akaja kulieleza hili katika upande wa pili. Mtu anatafuta cheo na daraja na utukufu kwa watu, kuwatawalia watu wengine na kuwa mkubwa, lakini anapitia kwenye mambo ya dini, kal ilmi, kama mfano ilmu, wal amal, na amal, akafanya matendo fulani ya dini, lakini anataka kuwa anatafuta ukubwa wa zuhudi na kupanyongo dunia, kama vile mtu wa zuhudi kumbe muongo. Aka mfano wa mambo kama haya, mambo ya khairi, fahadha afhashu min al-awwal, hili ni baya zaidi kuliko la mwanzo. Lile la kutafuta utukufu kwenye upande wa mali na vyeo na hivi watu kugombania, lile ni dogo kuliko hili kutafuta utukufu kwenye mambo ya dini. Unataka utukufu kwa watu mambo ya kilimwengu kupitia vitendo vya dini. Wa aqbahu wa ashaddu fasadan wa khatara, na ni baya zaidi hili katika kuharibifu, na ni la hatari zaidi hili kutafuta utukufu kwenye mambo ya dini, ima mawaidha na ufundishaji, ukataka kuwa na cheo na watu wakutazame mtazamo fulani kupitia maneno yako na kunukuu maneno ya wanawachuoni fulani, ili na wewe unyanyuke. Sasa jambo hili ni baya sana. Fa innal ilma wal amala waz zuhda
kwa sababu mambo haya matatu haya inma yutlabu bihi ma inda Allah, hutafutwa kwa mambo haya yale yaliyo mbele ya Allah, msamaha wa Allah, pepo ya Allah. Ndio watu husoma ilmu kwa ajili hiyo, na watu hufanya amali kwa sababu utafuta hilo, na huwa nazuhudi watu wakaipa nyongo dunia wakiyataka yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si yaliyo mikononi mwa watu. Watu wabakina wenyewe mambo yao na mali zao na kila kitu, lakini itoshe kwamba mtu afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. min ad-darajat yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ad-darajat al-ula, daraja za juu kabisa. yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa hiyo Ibn Rajab al-Hanbali anazungumza maneno haya kwamba vitu hivi, ilmu, amal na zuhudi, utafutwa nini? Yale yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta msamaha wa Allah, kutafuta radhi za Allah, kutafuta pepo ya Allah, si kutafuta yaliyo mikononi mwa watu. Na lau ingelikuwa ilmu hii ya dini haisomwi kwa sababu ya takwa, ingefanana na mambo mengine. Elimu imefadhilishwa ya dini kwa sababu hiyo. Al-Imam Sufyan ath-Thawri anazungumza hivyo, inma fuddila al-ilmu li'annahu yuttaqa bihi Allah. Elimu imefadhilishwa ya dini kuliko masomo mengine na mambo mengine ya kilimwengu yaliyopo, kwa sababu watu humcha Allah kwa ajili ya hiyo ilmu, huogopwa na uchu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, na ndio lengo la ilmu ya dini. inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Na lau si hivyo, wa illa kana kasairi al-ashya, na lau kama si hili ingelikuwa ni kama mambo mengine tu, ilmu hii ya dini, hayo mengine watu wanayosoma na vitu vingine, kazi wanazofanya huko zingefanana, lakini ilmu ya dini imefadhilishwa kwa sababu ni jambo linalotafutwa ili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tosheleza maneno haya kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu, tuone kwamba jambo hili la kujifunza watu kuacha mambo mbalimbali wakajifunza ilmu, ima ndani ya nchi au nje ya nchi au nchi jirani, wafahamu basi kila mara waziangalie nia zao na kuzijadili nia zao. Kwa nini wanasoma dini? Kwa sababu gani? Na wana malengo gani? Lau kama mtu hili likifanikiwa kuwepo katika nafsi yako, hautominyana wala kupambana, utajijua nafasi yako kwamba hivi sasa niko hapa, nitulie, nifanye utulivu, na kile nilichokuwa nacho nitawafikishia watu, hata kama ni huko mbali huko, lakini nitawafikishia watu kwa sababu ya lile lililokuwa katika nafsi yako. man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, ile fiqh na ile khairi Allah ameiweka katika moyo wako. nasallallahu an yuallimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana ma 'allamana wa an yuzidana ilman. wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi